Mahubiri ya Jumapili katika makanisa mbalimbali kote nchini yalisheheni mdahalo unaoendelea kuhusu mswada tata wa fedha wa mwaka 2024. Mahubiri walitoa wito kwa serikali kuwasikiliza vijana na kuwaruhusu kufurahia haki yao kikatiba ya kuandamana kwa amani. Hayo yamejiri huku vijana wakiendelea kupinga mswada huo ndani na nje ya makanisa. Kama ilivyo desturi, walimiminika makanisani kwa ibada ya Jumapili. Na huku kanisa likilaumiwa kwa kusalia kimya kuhusiana na upinzani unaoendelea kuhusiana na mswada wa fedha. Wapinzani wa mswada walikuwa wamejiandaa kuhudhuria ibada kushinikiza viongozi wa dini kutangaza msimamo kuhusu kampeni kwa jina Occupy Churches. Ni fursa ambayo makasisi walitumia wamepuuza kujihusisha katika masuala ya utawala wa taifa. Na katika tukio lisilo la kawaida, kanisa la Holy Family Basilica, ambalo lilishutumiwa kwa kuwafungia milango waandamanaji wakati wa maandamano ya lilitumia fursa hiyo kujitetea dhidi ya shutuma za ukatili dhidi ya waandamanaji. The camp compound hosts a school just on our right, and our personnel constantly maintain the safety of these young. Liberation is also our liberation. If anyone sinks, if anyone drowns, we also drown with them. Alipewa fursa nadra kutoa kauli zao kuhusu mswada huo. This bill seeks not only to overtax Kenyans, but also to promote oppression, which generally poor quality of life for most people who are not as endowed as the people who are in power. The support from the church as a whole is an important thing when it comes to ensuring the agenda of Bill 2024 is successful. Nyimbo za jadi za Jumapili ziliwekwa kando kwa muda, huku waumini wakiongozwa na vijana katika kupinga mswada huo wa fedha. Hali ilikuwa vivyo hivyo katika kanisa la All Saints Cathedral. Kasisi Evans Omolo alisisitiza haja ya kwenye mdahalo kuhusu mswada huo. And therefore we applaud the courage of the young people to come out and to express themselves, an expression which is the constitution under article 37. Aliongeza kuwa kanisa limefungua uwanja wake kama kituo cha matibabu ya dharura kwa waandamanaji ambao huenda wakajeruhiwa au wakati wa maandamano yaliyopangiwa kuandaliwa wiki ijayo. As the demonstrations go on, we are opening up the cathedral as a medical emergency response. Jana katika kanisa hilo walimtaka Inspector General wa polisi kuwajibikia matendo ya kikatili ya polisi, huku wakiwahimiza wenzao kujitokeza kwa maandamano ya wiki ijayo. One thing to the Kenyan police. It's a very peaceful protest. I have a problem specifically na clauses na affect our parents na hawajui. Kama the clause for land ownership. That's a crazy one. This is not a tantrum of Generation Z and what Kenyans. Yes. All of us are citizens. All of us are saying something. And all of us, we are not ignorant. Wito kwa serikali kutii malalamiko ya waandamanaji na kutoa mswada ni mahubiri katika makanisa mengine kote nchini. Government must understand the times we are in. They are lean times. People do not have resources. We have a lot of gainfully employed. That a government with all the humility could listen and know that these people are pressed. Tunaomba serikali to consider kilio cha wananchi. Nje ya ukumbi ambapo Rais William Ruto alikuwa akihudhuria ibada ya kumtawaza askofu wa diocese ya ACK Nyahururu, Samson Gashadhi, wakiimba nyimbo za kupinga mswada wa fedha. Mswada huo utaingia katika hatua kusomwa kwa mara ya mwisho wiki hii. Waandamanaji hata hivyo wamesisitiza kuwa wabunge wanapaswa kukataa mswada huo kabisa na sio kurekebisha. John Jacob Curia, Kendi.